Katothie emwe kwa emwe ginyegia kwa flori ni wa Bangladesh. Kwa Prime Minister wa flori wa Bangladesh, Sheikh Hasina, ni aleketie kwa heri otoguri ni wa flori usho. Thutha wa mirogano ya kweda eke ugo kwa heri ya flori usho. Kwa doma keria mamaga na matatu mora gito kumalili ya mirogano ino ya bereiri. Hasina, heretie na thutha usho kwa flori ni wa India. Thutha wa alorogani kuingira mushine wake onathegia. Wa maafitha au giteria. Kukaria kuhiga jira shiothe shia kuhigira gwake ede maatoria kana maatorio hinya ne aruroga ni aya akureto wadhanine wafururi yoyo kwa ihida ya miaka 15. Mm-hmm.